Neno la Mungu nasoma kutoka kitabu cha Methali 29 mstari wa 18. Biblia inasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Siku ya leo tukiwa katika nyumba hii ya Mungu, nataka nikumbuke, itazame nyuma mahala ambapo tumetoka. Kwa kweli kabisa, kama vile neno la Mungu limesema, pasipo maono watu huacha kujizuia. Yaani usipokuwa na maono unajisahau. Usipokuwa na maono hata kuangalia mahala unatoka inakuwa ni shida. Usipokuwa na maono huwezi ukapata sababu ya kumshukuru Mungu. Maana kama maono yako ni makubwa na sasa Mungu amekuanzia hapa padogo, ukifika mahala umefika, utakuwa na nafasi ya kuona mahala ulitoka na kushukuru Mungu na kumwinua. Pia Yesu kwa kibali chake. Sasa tena. Amen. Leo kuna ujumbe kutoka kitabu cha Isaya mstari mlango wa 60 mstari wa kwanza inasema, ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekukuzia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tena ni lazima yatimie.
moyo wangu tena ni lazima yatimie. Ninasimama na maandiko yanayosema, wewe kitabu cha Wafilipi 1:6